Kato hapa anaye kwa kitu. Sasa mimi nashindwa. Hii ni nini? Lakini wakati wako hapa mimi na mimi zile vitu atapewa ananiambia nibebe. Dai. Mimi nilikuwa kube juu yeye zake amebebea kwa mwili na mimi ananiambia nibebe. Mm. Na hizi vitu akiniambia nibebe, ananiambia hizi vitu uende uweke hapo chini ya kitanda. Yeah. Kuna nyungu. Kwa hiyo nyungu uende uweke hapo kwa hiyo nyungu. Kwa hapo nilikuwekea. Na hiyo nyungu usiyaitoa upikie githeri ama ufanyie chochote. Hiyo nyungu ni hiyo ka. Mm. Nayo hiyo wakati ukieka hizo vitu hapo na kuambia baraza wangu atakupenda. Sasa unafanya tu. Sasa kaonga chini. Okay, wakati mzee aligonga chini, hakutaka kutazama ile mwili. Aya. Hakutaka. Wakati alikuwa anaingia hivi kama ametana baba baraza. Babake baraza akisikia itiki, akaniambia hebu kuja uende uangalie baba yenu mbona anitiki. Mm. Sasa mimi ni mimi ndio nienda nika confirm. Niko nikamwambia huyo mzee ni kama apumui. Akaenda akaita brother, ya father in law. Mm. Akakuja akasema brother yetu amea dawa. Hii dawa nikaambiwa niliuzwa maswali mbili. Unataka kumuua ama unataka kumfanya zuzu? Hai. Haya, wakati nilikumbuka maneno ya vile Father Nyuru alikufanga ile kifo mpaka alikuwa anateseka, macho imepotea. Mother Nyuru sasa ameacha kumshughulikia. Kwa choo haezi enda, alikuwa anatembea kishindo na kupuu mahali yako. Ai, nikaona hapana. Siwezi kumfanya hivyo. Nikamwambia hapana, mimi ile kitu ningependa, singependa akufe Judy baba. Welcome to today's episode of Bear Talk. You know, it is always about to tell, to inspire. I believe sometimes as mother-in-laws, there are things now that you wish, there are things that should be done. You rather, you can teach your daughters-in-law good things rather than teaching making them now do wayward things. Yani unamgeuza na kwa kitu ambayo ieleweki. Weakness has become part of so many people. Unapata people are doing anything to enrich themselves. Our today's story, this lady was introduced into witchcraft na the mother-in-law. I won't preempt, nitayachia hapo, so that you can listen and learn. Karibu sana. So, karibu sana kwa show. Kabla tuweze maybe kuendelea, unaweza jitambulisha, utuambie wewe ni nani na umetokea wapi. Okay. Kwa majina naitwa Mama Miriam. Mm-hmm. Mimi ni mama watoto wawili. Okay. Msichana mmoja na kijana mmoja. Okay. Mm. So Mama Miriam, umeniambia kuna venye mambo yamekuwa mengi ikikuja ni maisha tu yako na familia yako. So ningependa kidogo utupe ka background kidogo, we mwenyewe umelelewa wapi? Ndio ikifikia sasa ni mambo na ndoa. Okay, maa nimelelewa Thika. Okay. Maa nimelelewa, nimekuwa maisha tu ya kustruggle. Mm-hmm. Hata kusomea, nimesomea Thika. Okay. Nikamaliza, nikaingia tu kama vile mtu ananzanga biashara zake. Mm-hmm. Hapa kule, nikawa mama biashara, nikuwa nauza mahindi. Mm-hmm. Mm. Okay, wakati nilikuwa nauza hiyo mahindi, yeah. Kuna kijana. Mm-hmm. Alikuwa anaishi kwa ploti yetu. Mm-hmm. Kijana akaaga. Mm-hmm. Huyo kijana wakati alikuja akapass, yeah. Okay, watu huku, wacha tuseme huku Kikuyuni. Mm-hmm. Watu wameogopa sana. Mm-hmm. Kuenda mazishi saidi ya Western, wapi Bungoma. Mm-hmm. Wanakuanga waoga sana. Mm-hmm. Okay, wakati mimi niliona huyo jamaa aliaga, alikuwa mwalimu wa kijana yangu. Mm-hmm. Na kulingana na vile mtoto wangu alikuwa anampenda huyo kijana, nikaona nijitolee mimi. Yeah. Mimi ndio nilienda hiyo mazishi. Mm-hmm. Hiyo mazishi nilienda saidi ya Bungoma. Mm-hmm. Wakati nilienda Bungoma, tukapeleka mwili mzuri na tukazika. Okay, but nikiwa huko, yeah. Nilienda nikapatana vile tu watu wanaongeanga. Mm-hmm. Nikapatana na jamaa moja. Wakati huko tuko mazishi. Huko tuko mazishi. Mm-hmm.
wakati tulikuwa tu tunaongea hivi hivi hivi, tukawa tunasikizana sauti. Yeah. Akanipea story yake na mimi nikampea story yangu. Mm-hmm. Saa huyo kijana, yeah, akawa ni kama pia tumeanza ameanza kuwa kama rafiki yangu. Yeah. Haya, si mnasikia nilikuwa nauza mahindi? Mm-hmm. Wakati nilikuwa nauza mahindi, huyu kijana akawa ni kama ako na jingine anataka kupitia, ni kama ananitaka. Yeah. Oh, siku moja akanipea date. Akaniambia anataka to meet mahali fulani, sijui ni buy a lunch. Okay, wewe unaelewa hii maisha ama? Sasa msharudi sasa. Eh, yeah, tumemaliza mazishi, tumerudi sasa, tumebakisha hii communication ya simu. Mm-hmm. Sasa akaniambia yeye, rafiki yangu nataka to meet mahali fulani. Mm-hmm. Okay, wakati tulienda tukameet hapo, mahali tulienda ku meet. Mm-hmm. Sijui ama ilikuwa deal ama ilikuwa nini. Yeah. Nimekuambia nilikuwa na watoto wawili. Yes. Niko na watoto wawili. Mm-hmm. Wakati tumeenda ku meet, ukumbuke hao watoto, mtoto mmoja, mm-hmm, ako na baba yake. Yeah. Huyu mtoto naye, simekwambia nilikuwa mazishi Bungoma. Mm-hmm. Huyu mtoto na yeye, huyu msichana wangu anaitwa Miriam. Nikwambia mimi naitwa Mama Miriam. Yeah. Saidi ya Western. Mm-hmm. Nilikuanga na mume huko. Ehe. Mimi nimeoleka Western. Mm-hmm. Okay, nikakaa. Lakini vile nilikaa, ikakuja ni hiyo ndoa ikavunjika. Okay. Sasa ukumbuke huyu boy, wakati alinialika mahali pale, mm-hmm, sijui ama ilikuwa deal ama ilikuwa nini. Mm-hmm. Sasa tuko hapo tunakula lunch, tunaongea ongea. O, alikuwa alika mahali kwa hoteli. Eh, tulikuwa sasa mahali kwa hoteli, akaanza, mm-hmm, kunihoji, ningependa kutembea kwako, ningependa kuona watoto wako. Yeah. Mimi nikamwambia watoto wangu ni waku, mm-hmm, ni wakubwa. Juu kama Miriam ni mtu amemaliza shule, ni mtu anajifanyia kazi. Yeah. Wakati tumesubiri hivi tumekaakaa, mtu akakuja. Alikuwa amevaa hizi makofia za chefu nini nini. Mm-hmm. Akauliza, lakini alikuwa amevalia mask. Mm-hmm. Akauliza ni wasafu nini? Yeah. Okay, mimi si kuongea juu naona nilikuwa nimeletwa. Mm-hmm. Wakati nienda kusema chenye nilikuwa nisafiwe, mm-hmm, kuongea, huyo jamaa chef akatoa mask, mm-hmm, na akatoa kofia. Unaelewa? Mm-hmm. Wakati alitoa kofia, mimi kuangalia nikapata ni yule mume wangu. Aya. Unaona? Mimi nikastuka. Wakati nistuka, nikauliza huyu, mm-hmm, nikamuuliza, kwani mnajuana na huyu ama hapo umenileta ni wapi? Mm-hmm. Na yeye akaniuliza, Mama Miriam, umefika hapo hapo? Yeah, yeah. Hapo ndio tumefikana mimi na wewe. Mm-hmm. Sasa hapo ikakuwa kama ni ugombi, zile vitu alikuwa ameshika akaanza kurushia huyu, ikakuwa kama ni vita. Ikakuwa kama ni vita. Mm-hmm. Wakati ilikuwa kama ni vita, mimi nikatoroka nikaenda. Huyu, mm-hmm, jamaa wakati alinipigia simu nikamuuliza, kwani ulikuwa umenicheza ama ni nini? Mm-hmm. Kwani unajuana na huyu mlia mwenzako? Yeah. Akaniambia hapana, mimi hatujuani. Hata nilishindwa how comes tunaenda ikawa mimi napigwa. Mm-hmm. Nikamwambia wewe ndio ni direct mahali wapi hapo, na mimi tangu Baba Miriam mtuachane na yeye si kuwa najua mahali anafanya kazi. Kuanzia hapo Mama Miriam, Baba Miriam akawa ananiwinda. Anawinda maisha ya, mm-hmm, maisha yangu. Jua ni kama alichafuka roho, akasikia vibaya wakati aliniona na huyu jamaa. Mm-hmm. Sasa mimi huyu jamaa nikaona ni kama alikuwa nampa, lakini wakati nilifuatilia huyu jamaa nikamuuliza how comes mimi tulienda na yeye mwenyewe ndio alikuja kutusafu. Mm-hmm. Ama ilikuwa deal. Eh, nikamuuliza ilikuwa deal ama ilikuwa nini? Akaniambia pana, mimi hata huyo simjui, na nilikwambia sijui sisi Waluo tunakuanga na wivu sana. Hata nilikwambia wakati tutaanza kudate na wewe nikakuelezea, nikakwambia usiai kuwa na mtu mwingine. Mm. Sasa hapo naye Baba Miriam akawa sasa ananitafuta. Mm. The more ananitafuta, nikakuja nikagundua huyu mwanaume ananitafuta, akakuja akajua mpaka mahali nilikuwa na makaa. Okay, na kuangalia mahali alikuwa anafanya kazi na ile hoteli nilimpata, nilienda nikapata hata mshahara iko sawa. Lakini sikuwa nataka nikae na yeye kwa nyumba. Kwa nini? Wakati nitoka huko kwao tulikuwa tunakosana na mama mkwe. Mm-hmm. Na huyu mtoto Miriam aliniachia akiwa mdogo. Mm-hmm. Juu wakati tulitoka nyumbani na yeye, tulikuja nikamleta mpaka hapa Thika. Yeah. Tukaanza maisha. Wakati tulianza maisha na mzee wangu, akaanza hii tabia kuhanyahanya umalaya nini, unaona? Mm-hmm. Nikaona kama ni madharau wako nayo. Mm-hmm. Mimi tukaacha
tukaachana. Sasa the more ameanza kuniwinda kunitafuta, akaniambia acha maidi hizo maneno zifike hapo. Yeah. Sijui ilienda ikakuwa ilikuwa tu kibahati mbaya. Na mimi juu nilikuwa na shida, nikawa namwambia tutakuwa tuna date mahali wewe unakaa, lakini mimi kwangu kwa saa hii uwezi kuja. Ananiuliza ni kwa nini. Nikamwambia mwanaume nyumba yenye ulipangi usizoe kuingia na kulalala na kulalala. Sasa okay, amekuwa tu tukawa tunaongea kama ako na kitu ananitumia akiniita tunapatana. Lakini ukumbuke pale nyuma nimekuambia tu kuwa tunasikizana na mama mkwe ndio alisababisha nikatoka kwa yule. Sasa Shosho Miriam. Shosho Miriam. Shosho Miriam ile kitu alikuwa amefanya wakati nilioleka huko, nilikuanga msichana mdogo sana. Hiyo ndio backstory sasa. Nilioleka huko nilikuwa msichana mdogo sana. Sasa huyu mama alinishika akaniweka wapi? Hapa. Nikawa kama kibeti yake. Akakuja mahali akawa mpaka ananitoborea siri. Ananitoborea siri, ananiambia maisha inakaanga hivi. Sasa huyu mama kuna wakati tulikuwa ananiamsha saa 8 usiku. Ananiambia amuka twende. Unataka tuende. Sasa hiyo Baraza, mzee wangu alikuwa anaitwa Baraza. Sasa hiyo ako kazi. Kuna wakati alikuwa anafanya kazi ya security, na kuna kampuni nyingine alikuwa ameandikwa pia kama ako driver. Amekuwa tu akiwaki hizi kazi za kuenda kutravel kurudi. Akaniambia kuna maana nataka nikupeleke. Si mimi sasa juu ni mama mkwe nitafanya nini? Na mimi sikuwa naona mama mkwe akiwa na madharau. Tulikuwa tumependana sana. Mahali tunaenda, tukifika hivi alikuwa anaongea na sauti nyingine. Akiongea na sauti nyingine na mimi nasikia ni nyumba tu imejengwa hivi na makaratasi, unasikia umeambiwa ingia kinyume usiku ingia kinyume. Huyo mtu anafanya cha ingia kinyume ai sasa. Na yeye madhani ndio ananishika ananipindua, umeelewa? Sasa hiyo bado wewe ni kasichana kidogo. Sasa hiyo bado sina mtoto. Haya, ananiambia imesemekana hapa tuingie kinyume. Sasa akinipindua sasa nimeingia saa kinyume. Mother ni anatangudia. Haya, na mimi niko nyuma amenishika mkono. Kwenda pale ule mtu mtambui. Mtu mwenye amechoranishwa. Kumbe kukuja kugundua mimi si kuwa najua maneno na uganga. Tunaendanga kwa uganga. Naye babake Baraza ni mtu alikuwa na mali. Alikuwa na maploti zake, alikuwa anakondesha. Alikuwa na mashamba. Mother ni wakati alikuwa anaenda pale, alikuwa anataka akuje aridhi hizi mali zote. Ndio baba mkwe asiwe na say hapo mahali. Oh, the reason anafanya hivi ni akuwe soni yako kwa control ya mali ya mzee. Haya, akontrol mali ya mzee. Na pia hata Baraza angefika nyumbani, kitu ya kwanza angeingia kwangu. Alikuwa anatangulia kwa mama yake. Alikuwa anatangulia kwa mama yake. Sasa wakati tunaenda pale, mimi sikuwa najua alikuwa ameenda kutibu nini. Sasa wakati tuko hapo namuuliza, "Hai madhi, nani umekuja ni? Ananifanya aje? Anatibiwa, anapewa madawa, anapewa vitu zingine, anaambiwa aende ufanye hivi, hizi aende uweke jikoni." Yaani tu anapewa na anapewa mawaidha. Tukitoka hapo kuna kitu tulikuwa tunapewa tunaweka kwa mdomo. Tunaambiwa tukitoka hapo, tutakaa hapo mpaka saa 11 asubuhi. Ndio tunarudi sasa. Saa 11 ndio tuna at least tuko karibu na mlango, tunaingia na gate sasa. Madhi amepewa madawa zingine ameficha huku. Okay. Saa zingine alikuwa anaenda anakatakatwa hapa anawekwa kitu. Anakatakatwa hapa anawekwa kitu. Sasa mimi nashindwa. Hii ni nini? Lakini wakati wako hapo mimi na mimi zile vitu atapewa ananiambia nibebe. Mimi nilikuwa kube. Juu yeye zake amebebea kwa mwili na mimi ananiambia nibebe. Na hizi vitu akiniambia nibebe, ananiambia hizi vitu uende uweke hapo chini ya kitanda. Kuna nyungu. Kwa hiyo nyungu uende uweke hapo, kwa hiyo nyungu iko hapo nilikuwekea. Na hiyo nyungu usiyaitoa upikie githeri ama ufanyie chochote. Hiyo nyungu ni hiyo ka. Nayo hiyo wakati ukieka hizo vitu hapo, nakwambia Baraza wangu atakupenda. Sasa unafanya tu. Sasa mimi nafurahia. Namwambia yeye mama ati Baraza ataniambia wacha, Baraza atakubaia gari, akujengee nyumba kubwa. Kumbe nayo hizi vitu ananipea, mimi sikugundua ni za kufunga mzee wangu aki. Mimi nikipewa vitu huko sasa nakuja na wewe. Unaweza. Lakini pale gharama yote ni madhe alikuwa na gharamia. Haya. Siku moja tukaenda tukaambiwa tupeleke mbuzi nyeusi. Mbuzi ya black. Kwa hiyo boma ile mbuzi ilikuwa kukuwa na mbuzi ya black. Madhe alizunguka sana sana akitafuta kambuzi ka black, ka kiume na kuku nyeusi.
Sikia sasa. Mm-hmm. Hiyo ndio tulipele, tukapeleka. Mm-hmm. Sasa, the more tunapeleka, kuna zile vitu tulikuwa tunapewa na ingine ya mdomo. Okay. Unakuja kama ume, hata upatane na nani, hata mtoto akuite mam, uwezi itika, kabla ujafanya nini? Ujatimiza venye uliambiwa. Sasa ukifika pale ufike kwa nyumba, kuna ile maji tulikuwa tunapewa na kachupa. Mm-hmm. Ukifika hiyo maji unaogea na unanyunyusia kwa nyumba. Kwa nyumba. Unanyunyusia hivi kwa nyumba. Then zile vitu mimi naenda naweka zangu. Madhe naye zake amebebea kwa mwili. Kwa mwili. Na ingine hapa kwa kaleso, mm-hmm. kuna ile alikuwa anapewa anafungia wapi? Anafungia hapo. Na huko penye mlikuwa mnaenda ilikuwa mbali? Ilikuwa mbali ya zini? Na nyumbani? Ilikuwa mbali juu ni maana tulikuwa tunatembea karibu 2 hours. Na inafaa ukirundi usiongeleshe mtu. Usiongee na mtu. Hata salamu ya Mungu. Mm-hmm. Hata sisi the more tunatembea sasa tukiwa mimi na yeye atuongeleshani sasa. Yeah. Hata nione nini? Mm-hmm. Sitaongea. Mm-hmm. Iyo kitu sasa sitaongea. Hata nione, hata sitamwambia madhe. Juu unaona kuna kitu uko mdomo. Yeah. Na nimeambiwa nisionge. Juu nikiongea maneno yangu itaharibi. Itaharibika. Haya na nikaambiwa hizi vitu nikiweka pale. Baraza atakuwa ana. Anahanya nje, atakuwa anaona mwanamke. Yani atakuwa kama kipofu. Mm-hmm. Atakuwa anajua mwanamke ni mwanyako kwa nyu. Kwa nyumba. Sasa mimi nilikuwa nafuata madhani juu ulikuwa ananiambia unajua wewe umeoleka kwa mtoto mdogo sana. Mm. Ujue wanaume wanga wanazuru, wanazurura. Mimi ile mali naenda naweka pale naoga na ile maji yenye ndiambia hiyo maji ilikuwa imechanganywa na damu, sijui ilikuwa tu imewekwa madawa mingi mingi. Ai. Naoga, mm-hmm. naye madhi anaenda anaogea ya, anaenda anaogea yake. Sasa mm-hmm. sisi tulikuwa tunafurahia sana na madhi lakini mimi sikujua madhi ile nini alikuwa nayo. Ilifika mahali huyu baraza akawa akishika mshahara kuliko mm-hmm. aleta kwake mm-hmm. alikuwa anapeleka kwa madhe. Alafu akikaa hivi chini kwa madhe, akikaa chini mm-hmm. anaanza kusinzia. Mm-hmm. Mimi saa zingine sijui. Mm-hmm. Haya, asubuhi anakuja niambia, "Unajua mzee wako alikuja na alikuwa amechoka sana. Baraza amelala hapa kwa kiti. Naenda namuamusha." Mm-hmm. Hii nikaanza kushindwa hii ni nini? Haya, the more naongea na wamama wa kijijini sijui nini unasikia. Unajua wakati unaenda ukiongea na watu, mm-hmm. unaendanga akili yako ikikua ikifunguka. Nikasikia watu wakisema hii si kawaida kijana kulala kwa mama yake. Hiyo ni gani? Ieleweki. Naye mzee ikafika mahali akawa ni kama anachizi. Mm-hmm. Father Nilo sasa. Mm-hmm. Father Nilo akaanza kuchizi polepole, kujizi polepole. Sasa Mother Nilo akamwambia, "Juu kwa vile naona umelemewa na mwili," Mother Nilo akaanza kutuambia ako na depression. Mm. Sasa hii wakati mimi nimekuja nimepata ujauzito. Mm-hmm. Niko na ujauzito sasa. Yeah. Nikasukumana na ujauzito wangu, nikasukumana na ujauzito wangu mpaka nikakuja nikazaa kasichana kanaitwa Miriam sasa. Mm. Father Nilo naye anaendelea kuzidiwa na mwili. Na mwili. Mother akamwambia, "Kulingana na vile naona, hizi makata zote ningependa ubadilishe, at least hizi vitu zote uniandikie." Zisome jina yangu. Hii, ashaanza sasa kufanya. Haya, mzee akamuuliza, "Utasoma aje jina yako na hii boma iko na wato? Iko na watoto." Akamwambia, "Hapana. Hata kama ukumbuke hii boma vile iko na watoto na kuna mabrothers wako, wanaweza ona kitu kimefanyika, waanze kunichapa akininyang'anya hii mali." Mm. Na unaona mali huko umewezwa. Mm. Ai. Sasa mzee akaangalia akaona yenyewe ile hali yako lazima angetransfer hizo makarata. Makaratasi. Mzee akasema acha kwanza nisikie vizuri juu kwa sababu siwezi tembea. Madhe akamwambia hapana. Mm. Niko na pesa nitachukua gari tutaenda nawe mpaka wapi kwa bank. Mm. Madhe akuchukua gari alipigia baraza. Mm. Baraza alikuwa anaenda na hizi marori. Sasa wakati baraza akipita mahali alikuwa anapita ilikuwa karibu ulikuwa unachukua motorbike ya 100 ndio ufike stage. Akapatana hapo na baraza. Si akaenda na mzee. Mzee akawa safari mzee akabadilisha zile document zote zikasoma nani? Madhe. Okay. Sasa madhe akakuwa ni kama amerithi nini? Mali. Mm. Kulithi ile mali, mm. ikafika mahali. Mzee akawa oni. Kipofu. Aliamka tu akawa macho yake ifanye kazi. Akaanza kusema sioni, sijui nini. Sasa mimi najaribu kuangalia madhe naona madhe astuki. Mm. Nikamuuza madhe, "Kwani mzee amefanya nini?" Akaniambia, "Nini ako na ugonjwa wa sukari ni kama ndio imempoteza nini?" Nampoteza akili, macho. Hai nikamwambia hii nayo si kawaida. Akaniambia hapana. Akaniambia wewe unajua ni Mkikuyu huku yani vitu uwanga zinafanyika. Na inawezekano ikue ni mila kuna vile unaambiangu ufanye hivi kwa kijana. Labda kuna mila hakufanya. Sasa nikamuuliza mzee atasaidikaje. By the way mimi nilikuwa napenda huyo mzee sana. Juu wakati niingia kwa hiyo boma alinipenda sana. Mm. Na alikuwa ananiita msichana wa
wake. Msichana wake. Sasa wakati nilikuwa nakaa kama nafuatilia maneno ya Father Nyiro, Mathe akawa simba. Eh? Akawa sana anasimama. Unaongea nini? Ukumbuke nikuja ulikuja hapa. Shughulika na baraza wako. Shughulika na mtoto wako Miriam. Hii maneno ikuhususa Mathe akawa. Hataki kuuliza swali. Haya. Wa, ukumbuke tulikuwa tunaenda njia moja na Mathe. Mahali wakati tu aliona mzee amepotea macho. Document ameandikiwa. Kila kitu imesoma Mathe. Hata hakuna mahali amegawia hata huyu kijana yake hata hata nini. Haya. Mathe akakuja saa akawa anaenda ile safari peke ya pole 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 pole. Sasa kuna siku ni kama alienda. Mimi vile unasikia ngai sikuwa nimelala. Mtoto akawa anasumbua usiku nikanyonyesha mtoto. Kwenda kulalisha mtoto nikasikia kama kuna watu hii. Kama kuna watu nje. Mimi nikaenda nikaangalia hivi kwa dirisha. Kuangalia nikaona huyu ni mama mkwe. Hai, kuangalia nikaona ana nguo, ana nguo. Nikafungua mlango mara moja. Wakati nilitoka nilimpata na hii kamnyama inaitwa tortoise. Tortoise? Eh. Ako na hii kamnyama kanaitwa hivi tortoise na kuna nyoka alikuwa ameweka hivi kwa shingo. Kama chain. Wakati nilisimama nikamuita. Mathe. Mama Baraza alianguka. Kuanguka mimi kumulika nikaona ako na nyoka kwa shi kwa shingo. Wakati nienda kupiga nduru, "Mam, utaumwa na nyoka." Mimi nilidhania sikuwa najua ni yako na hii nyoka. Oh, unadhania ni imemwata. Sasa nikadhania labda ni nyoka imemwata, imemwataka. Okay, kikwetu tunaambiangwa ufai kuona mzazi yote huu. Uchi. Okay, lemo anajaribu kupiga nduru, sitaki kumulika Mathe kwingine juu naona ana nguo, sitaki kumuona uchi ya. Yeah, okay. Isikue laana kwangu ama kwa watoto, kwa mtoto wangu sasa. Lemo nilipata, aliamka akatambaa. Wakati alitambaa akakuja akanishika mdomo. Na mimi najaribu kumtoa nyoka iko kwa shingo sasa, mimi natoroka. Sasa vile nilikuwa najaribu kutoroka hivi nyuma nilianguka kwa mlango ya. Nikaanguka hivi kwa mlango. Mathe akapiga magoti akani funika mdomo. Wakati alinifunika mdomo akaniambia nyamaza, utaamsha watu. Nikamuuza Mathe, uone hii nyoka. Akaniambia nyamaza. Nikamuuza nini? Akanidanganya hii nyoka alikuwa amekuja tibu nayo nani? Mzee. Aiya. Akaniambia unakumbuka mali tunaendanga? Nikamwambia akaniambia hapo ndio niliendea hii simba haiwezi kuuma, akaniambia guza. Nikamwambia mimi siwezi guza. Akaniambia guza uone simba haiwezi kuuma, nimekuja nayo ni kama kuna watu wameharibu baba yenu, najaribu kumtibu na staki ya juu. Na staki ya juu. Nikamuuza na mbona ulikuwa unazunguka nyumba yangu Mathe? Na mimi si mgonjwa na baraza yako sawa. Si ungezunguka nyumba yako kwa nyumba yako. Akaniambia hapana. Nilikuwa nizunguka hizi nyumba zote nazunguka kwa kila nyumba nikitibu. Hii ukumbuke ni dawa hii ina sumu. Ina sumu. Nikamsawa alafu ukimaliza utaenda uweke mali tunaweka hizo vitu zingine. Akaniambia lakini hiyo maneno ni yetu nawe. Akaniambia basi kama sio hivyo nikupe hii tortoise uende uweke kwa nyungu yako na mimi niweke hii. Nikamwambia hapana. Mimi sitaki mnyama mwenye anatembea kwa kwako. Kwangu. Haya akaniambia maneno unyama. Mimi ninyamaza. Wakasa nilinyamaza ni kama nilikosea. Kuona hizi vitu nikaa shikwa na ugonjwa mwingine iko ya kuvura mguu, kuvura tumbo. Hai nikamuuza Mathe. Tangu ile siku sasa lemo tunaenda nikamwambia hii Mathe, tangu ile siku nilikuona na ile mission yetu na wewe, hai nimekuwa na shida mwili, miguu yangu imeanza kuvura, tumbo shida ni gani? Akaniambia nyamaza nitakutii. Akanipeleka mahali tunaendanga usiku. Hiyo siku tulianza safari saa 6, tukafika ilikuwa tufike saa 8 on dot. Saa 6 usiku. Tulianza saa 6. Simekwambia na travel na 2 hours. Na ni miguu. Juu tunapita hivi mahali kwa kichaka, mahali kuna yani unaogopa mpaka ukitembea unaona wanyama, unasikia sauti za wanyama, lakini itabidi sasa na tumevaa hiyo nguo ya black na kitambaa hivi. Hiyo kitambaa ya black ilikuwa hapa ndani hivi imepigwa kama msalaba. Okay. Haya naye Mathe alikuwa anavaa ya red. Alikuwa na red. Mimi nilikuwa nimepewa ya black. Sasa wakati tumefika pale akaenda akaelezea huyu mtoto wangu amekuwa hivi na hivi, sasa huyu msichana wangu na sa, akaenda akaulizwa kwani kuna kitu mumeweka vibaya, kumeme kitu imeenda vibaya kulingana na vile nimekuwa nikikwambia uweke. Akasema alikuwa anafanya kazi yake, nikatoka nikamuona. Na mimi sasa huyo mbaba akaanza kunisomea akiniambia vile ulifanya vibaya sana wewe. Sasa anatoa sauti nyingine hapo. Wewe uko na makosa. Uko na makosa. Sasa hapo Mathe akaulizwa, unataka tufanye nini na yeye? Akasema huyu ni msichana
wa kijana yangu ningependa unitengenezee yeye. Sasa hapo ndio mzee aliambiwa aende alete mayai ngapi? Alete mayai tatu. Akapeleka mayai tatu. Sasa tulirudi pia na ugonjwa wangu. Ulirudi tu na miguu zako. Akaendea akatumwa mayai tatu na akatumwa kanaitangwa aje. Kanaitwa aje akakitu. Kuna haka wazee wa kitambo wanakunyanga ni uji. Kalabash. Good. Mm-hmm. Akatumwa hiyo. Mm-hmm. Akapeleka na tukaenda na majani na sukari. Melewa. Mm-hmm. Tukaenda nazo. Wakati alipeleka sasa, alikuwa anaitishwa. Either kama hata itishwa pesa, akitishwa, anaitishwa 65,000. Hapa ana mashilingi. Ama 70 something. Shilingi 65? Na ya, anaenda anawekelea. Sasa kuna zenye alikuwa anaitishwa. Mm. Anapeana. Akipeana, si mimi sasa nikapewa madawa, nikaambiwa vile nitakuja nifanye, nikaambiwa kulikuwa ya kukunywa, kulikuwa ya kujipaka usiku wa saa 9 ya usiku. Najipaka hiyo hivi na kaa white uso, yani nikaelezewa tu vile nitakuja nifanye. Mimi si nikafuata juu nilikuwa na shida, nikakuja nikajipaka. Sasa siku moja nikaa nauliza madhi, madhi, na hii safari tunaendanga usiku. Naona imekuja mimi nikakuona ikakaa kama imenigeukia. Na siku moja ikitugeuka, akaniambia kuna kitu kama hiyo wewe. Nilikwambia wewe ni mtu wangu utafanya na wewe kazi. Kwanza sasa akiniambia hata tuangua urafiki, hata akienda chama akuwa ananiacha. Hata akichukua loan mali lazima angenitolea. Shika hata ngiri. Lakini ukumbuke hizi pesa anajua zitarudi. Juu naye baraza hata wakati mwingine akituma pesa alikuwa anatuma kwa simu ya nani? Yeah, alikuwa na hiyo wakati ilikuwa ikasimuka alikuwa kanaitwa kama Motorola. Sasa alikuwa anatuma wapi? Kwa simu. Alikuwa anatuma hapo. Tukakaa na mama mko wangu, aendelea. Tukaendelea na urafiki. Sasa siku moja ndio tulikuja wakati niliona mzee amekufa. Mzee alifika mahali akakufa. Nilimuuliza, "Mam, si ulienda ukapewa ile nyoka hii? Si ulikuwa na ile nyoka na ile tortoise hii? Na ukaya kwa nyumba na ukaniambia umetibu mzee, bona akupona. Kwani kunaenda?" Sasa nikawa mimi ni mtu wa kufuatilia ile maneno. Kuko na maswali mingi. Akaniambia nilikufanya hivi na usikiangi. Wewe hiyo mdomo yako utashona. Hata siku tatu ikuisha. Mzee akagonga chini. Okay, wakati mzee aligonga chini, hakutaka kutazama ile mwili. Aya. Hakutaka. Wakati alikuwa anaingia hivi kama ametana baba baraza. Baba yake baraza akisikia itiki, akaniambia bukuja uende uangalie baba yake, nyumba na anitiki. Sasa mimi ni mimi ndio nienda nika confirm. Nikamwambia huyo mzee ni kama apumui. Akaenda akaita brother ya father in law. Akakuja akasema brother yetu ameaga. Ametuacha. Akaanza ndurui sijui nini. Akaanza situkaanza saa kilio nini akatafutiwa gari akapelekwa mochari. Bado ukumbuke madhe pale hajakaribia. Hata hiyo mwili wakati aliona ilitolewa aliangalia hivi. Hakutaka kuona. Hata angekuambia mzee wake anakaa aje. Wakati wa mazishi hakuwa anataka kukaribia. Ako tu mbali. Watu wakienda kuwekesha mwili ako tu mbali. Haya akienda kuulizwa kwa nini anajifanya amewezwa sana. Amewezwa saa na wale wengine hawajawezwa. Haya, nikakuwa tu na nyamaza. Lakini akiona watu wamekuja na nita niambia. Alikuwa tu ananikumbusha. Wakati tu mzee aliaga hivi tukazika mzee, tukamaliza. Sasa mali nilionea kinanga ubanga. Ile vita ilienda ikageuka. Ikakuja kwangu. Baraza naye akakuja akakaa simba. Akakuwa kisirani. Akaingia kwa nyumba ni matusi ilienda ikakuwa kila saa yani ikakuwa tu nyumba yangu imekuwa ni machozi. Mtoto wangu ndio yuko yani hata mtoto akuwa ameingia shule nakumbuka vizuri sana. Namwambia mtoto anahitaji hiyo wakati tulikuwa tunatumia pampa. Tulikuwa tunatumia napkin. Sasa anahitaji sabuni, anahitaji maji. Maji ujue ulikuwa unanua naletewa na puda. Hataki hiyo maneno. Haya nikienda kuambia mother niro anachoka. Unaniambia yani ananikemea tu. Ananirudisha na uchungu. Sasa siku moja nikataka nitoanishe zile maneno mbele ya kijana ya mbele ya kijana yake. Sasa na mimi nikawa namdhurite na ile maneno. Na ile maneno nikamwambia acha nikwambie siku nyingine nitakuwa nachapa na huyu kijana wako kwanza kuniulizia. Nitaongea ile maneno na ile safari tumekuwa. Utatoboa siri. Nikamwambia nitatoboa siri. Akaniambia hapa na mama Miriam sio hivyo. Sasa kumbe na yeye vile aliona nilimwambia nitatoboa siri nikamwambia hiyo siri nitaambia hata hawa ma brothers za baba mkwe niwaambie hiyo siri nimwambie sasa hiyo ndio imeua father in law. Akawa sasa ameanza kunifitina na yeye sasa. Anatafuta nitanitoa kwa bo
kwa boma. Akawa tu kisirani, kila kitu kifanyika. Hata kuku ikuliwe na mwewe, ni Mama Miriam, ni Mama Miriam. Kitu ifanyike ni Mama Miriam. Hata uwezi wakiiba kwa neighbor. Ni Mama Miriam. Anasema ni huyu bibi aliyetwa hapa na baraza. Naona huyu Mama Miriam si mzuri. Yaani tu akawa ananiharibia. Siku moja nikakasirika. Nikamshika mashati. Nikamuuliza utaishi kuniharibia jina mpaka lini? Mpaka lini? Nikamchapa. Wakati nilimchapa tukachapana, lakini mimi nilimkanyanga vizuri sana nakumbuka. Wakati nilimchapa, Miriam wangu ya Masandi alikuwa anatambaa. Mtoto wangu akakuja kama amelia. Sasa watu wa kijiji wakakuja kauliza tangu lini mtu akachapa mama mko wake. Nikamwambia mtu anachapango kulingana tabia za kulingana na tabia zake. Watu wakasema hapana, lazima tufuate kimila. Ah, nikamwambia kwetu kunanga hiyo kimila ya upuzi. Sijui nitafutiwa dawa gani nikunywe, itaniharibu sijui nini, ingine sijui nioga. Nikamwambia sitaoga. Nimechoka na kukaa boma inakaa ya kichawi. Mama ndio sasa akaanza kupinduka, akaanza kusema mimi naendaga kwa mganga, mimi ni mbaya sana. Hata ame notice. Unaona sasa? Na mimi sasa ile siri nikataka kuitoa, nikaanza kumuuliza unasema unataka niongee. Nipeana maneno yote saa hii nianze A to Z. Hey, toka. Akaanza kutoa manguo. Sasa wakati sasa nilifuatilia nikaambia hivyo alikuwa anatoa manguo, alikuwa anataka kunilaani na alaani mjukuu wake. Yaani tu akakaa kama pepo. Wakati alikaa kama pepo tukaongelesha ikasemekana baraza hii tu akuje tupewe hizo madawa na tuongee. Hiyo maana ijulikane shida ni nini, juu bibi yake alichapa mama mu. Kwa wakati mimi niliona ile kitendo nimefanya, nilikuwa nasikia kama mtu anaendanga kwa mchawi umuumize. Unamwezanga. Sasa mimi wakati uko na chapana pale na madhe, nili make sure nilichukua mawe nikamgonga hapa. Nikamumwaga damu, ilikuwa mingi sana. Kwa hivyo mimi nilikuwa najua tayari mimi hata akirudi pale nimemweza. Baraza akikuja akapata sasa the fundi alikuwa anafika saa 11 asubuhi. Akakuja akaingia, akatangulia kwa mama yake, yeye sijui nasikia ulifanywa nini iliendelea. Haya, akaelezewa akapata mama yake hata saa hizi tembea, amejikokota sana ati nimemchapa. Haya, mwanaume akaingia. Akaniuliza sijui nini, nikamwambia we sitaki mdomo na nimechoka na tabia za ulu. Za Uluya. Sasa nikaona hapa mahali niko, unaukumbuke familia yetu ijui mahali nilioleka. Inasikianga niko huko Uluyani lakini hawajui niko wapi, hata hawezi nitafuta aseme ni hapa. Nikaona sasa hapa nisipotoa makucha, hapa sitajiokoa. Nikaona akamama kakipona, katarudi mahali wapi? Kataniweka chini. Lakini alikuwa amependa huyu mjukuu wake sana. Nikaona sasa huyu mama atakuja kuniweka chini na nimemchapa. Na siri ndio hiyo sasa nimeanza kutoboa moja. Sasa kijana vile alikuja akanipata akaanza sijui wewe umekuwa kuchama mama mkwe, unajua kimila sijui. Nikamwambia sasa hizo mila ni zenyu, hata sisi tuko na mila yetu. Tuko na mila yetu. Sisi nikamwambia sisi wakikunywa mama akileta ujinga wanga tunafiwekelea tu makofi tatu. Si mingi ile akumpea discipline na kuogopa. Akaniambia utajua ujui. Mwanaume ni kunishika mashati, ikakuwa kama ni vita. Sasa the more alikuwa ananipiga, akawa nadhania nimejipanga na niko na pesa naweza ondoka. Wakati sasa vile aliona mimi naondoka, niambia pana sio hivyo. Pole sana, hata sijai kuguza na mkono wangu tena. Pole sana. Yaani tu akakuwa ananipembeleza, akanipembeleza. Kamwambia ni sawa. Na mimi sasa nikaona mahali kulingana na gari yenye nilikuwa ni travel nao ni usiku. Haya, na hii masaa unaona amefika ni asubuhi. Hii masaa yote hii furugu, nikajifanya sana nalia, nikakuwa mpole, nikaambia aenda tuende uongee na mother in law umwambie pole. Nikamwambia mimi pole yangu kutoka inakuanga ngumu sana. Nikamwambia kama unataka tuongee na madhe, wacha basi nikuelezee yenye imekuwa ikitendeka katikati yangu mimi na madhe, na nikwambie nini iliua baba yako. Unasikia? Nataka nikitoka hii boma nikuwe nimesafisha kila kitu. Madhe wakati alisikia hivyo akapona. Akaanza kutembea. Mama Miriam, hapana sije. Nikamuuliza huyu mama yenu huyu ndio mgonjwa. Si umesema hizi toka kitanda, si ndio huyo? Kwa nini hataki nisafishe hii boma niongee chenye mimi najua? As long as mimi siwekelei. Okay, na ukumbuka pale chini ya kitanda kuna ile nyungu iko na zile vi? Sasa lazima ningejua vile nitafanya. Hizi vitu baraza asizione. Nikashindwa, hizi vitu nitarudi nazo kwetu. Siwezi bebana. Kwetu hatushikangi hizo mauchawi. Nitafanya nini? Haya, masaa ikafika, wazee wakakuja. Kuna wazee wanakujanga wanafanya mila, wanafanya nini? Mimi wakati sasa niliona, nikaona sasa tukakaa chini, tukakaa kama tunaongea. Mimi niliendea ile nyungu. Niliwaambia mimi siongei na mdomo, mnisubiri. Nikatoka nikaendea ile nyungu, nikakuja nikaiweka hapo katikati. Nikamwambia nataka muangalie hizi vitu. Wakaangalia then wakaniangalia, wakaniuliza wewe, hii maneno ulijulia wapi?
Nikamwambia hii maneno, hii nyungu nimeleta ni ya huyu mama. Aliniambia nia kwa nyumba yangu tufunge kijana yangu. Na ukumbuke hiyo nyungu pia kuna wakati ashaniitisha suruali ya baraza ya ndani na yangu. Na alikuwa akaniambia nibebe suruali yangu chafu na ya baraza chafu. Hai. Unajua unaelewa hapo? Hiyo tulipeleka wapi? Kuna vile ilienda ikafunganishwa hivyo. Ikafungwa mara saba. Na ikatumbukizwa kwa damu ingine hapo, then saa tukakuja tukaweka wapi? Kwa nyumbu. Saa vile nilitoa mimi sikuogopa, nilitoa nikauliza brother, hii boxa unajua, akasema naifahamu ni yangu ilipoteaga. Nikamwambia hata hii suruali ni yangu. Na hizi vitu zote vile tumekuwa tukifanya mimi na mama yako ndio huyu hapa. Mama akasema, akakuwa mkali, akasema ya Juma na kama hizo, mimi ndio mchawi. Na mimi nikaelezea kuanzia wakati alianza kunipeleka, vile tulianza, nikamwambia mpaka hii vitu ndio imeua nani? Ndio imeua mzee. Nao akina mjomba sasa wakaamka, vita ikakuwa, sasa hiyo boma imekuwa na nini? Na vita. Mimi wakati vita ilianza nikaambia baraza, mimi nilikuwa nataka nishafishe hii boma yenu kabla nitoke, sitaki nikitoka uanze kuona vitu kwa nyumba usemange mimi ndio nilikuwa mba. Mimi acha niondoke, hata nimeregret sana kuoleka na Mluya, mimi ni Kikuyu. Wacha niende Ukikuyu nikwe. Kwetu akaniambia na mimi uniachi hapa. Akaniuza sasa hizi vitu vile mlikuwa mmeendea ni zako ama ni za madhe? Nikamwambia kila mtu alikuwa anapewa za kila mtu alikuwa anapewa zake. Na vile madhe aliona nataka kutoboa siri akawa anaenda peke yake. Sasa mimi sijui vile zinafanya. Haya, mzee mmoja akasema hapa uondoki kabla hatujakufanyia nini? Mila, hizi vitu either zirudi kwa mwenyewe ama zichomwe. Ziishe. Sasa mimi nikauza nataka aje. Mimi nikasema nataka mimi niokolewa kwa hizi vitu niweze kurudi kwetu. Ukakuja mzee akafanya mila vile wanafanyanga, then kukaitwa mwingine. Huyo mwingine ni wa kanisa. Mzee tu wa kanisa wakaniombea, tukanishikanishwa na mzee wangu tukaombewa. Sasa madhe zake alikataa kutoa. Wakati madhe alikataa kutoa zake, mimi wakati niliokolewa nikafunguliwa kwa hizi vitu na zikachomwa. Waliita mchawi mwingine. Niye alikuja akachukua hizi vitu akacho, anajua vile wanachomaga akiziongelesha. Si mimi nimefunguliwa. Mimi kufunguliwa nikaambia mzee wangu mi naondoka. Mzee wangu naye akaniambia uniwachi hapa. Nikamwambia nitakuacha hapa juu, hapa ni kweli. Na tuwezi enda kukaa na wewe. Kikwetu huwezi kaa, kwetu hata huwezi lala. Akaniambia mimi hapa uniwachi. Kama unanipenda hapa tunaenda tunaondoka. Okay. Mimi nikamwambia afanye vile utataka, lakini mimi naondo. Nikachukua mtoto nikafunga mgongoni. Madhi akaanza kulia, sijui anaumwa na miguu, sijui unapeleka mtoto wangu wapi. Nikamuuza mtoto, nikamwambia baraza ndio mimi siendi na yeye. Akasema niache mjukuu. Nikamwambia mimi si Meru. Mimi siwezi acha mtoto, Kikwetu huwezi acha mtoto. Na yeye akasema watoto wao waendangi. Nikamwambia madhe sasa hata ukienda mahali unaendanga, ukumbuke hiyo kitu ulinifunza. Sasa aende tupambane. Mimi nikaondoka. Wakati sasa nilifika hapa Thika, baraza tukakaa kidogo, akaanza zile madharau za wanaume, kama una pesa unazijua tu. Kama una pesa ukapata kukula ni bahati. Haya, wakati akona pesa anatubaia hii unga ya kisiagi. Unaona? Sasa mimi unga sipendi. Nikikula naanzanga kuhara. Sasa wakati akawa anatubaia hiyo unga, mimi nikaona hapana. Nikamwambia hii maisha unaniweka si yenye mimi nilikuwa nataraji. Nilikuwa nadhania tukitoka nyumbani utachange. Mimi wakati niliona badiliki, mimi nilichukua virago zangu. Ukatoka. Nikatoka, nikaenda nikakaa kwetu wiki moja kwa my aunt. Kukaa wiki moja, then nikakomboa nyumba yangu ilikuwa shilingi 400. Nikaanza maisha na mtoto wangu. Sasa hapo ndio tukuja baraza akawa kila mtu ako njia zake na nini, na mimi niko njia zangu. Sasa baraza nilikuja kumuona kwa ile hoteli. Kwa ile hoteli na huyu mwanaume sasa. Na huyu mwanaume. Na wameshikana mashati. Mimi nimehepa. Watu wangu sikujua alimaliziaje. Sasa baraza akaanza kunitafuta pole pole. Lakini baraza ile nia alikuwa nayo, alikuwa nia anifanyie kitendo. Juu alikuwa ameishi kuniambia. Nitakuja kukufanyia kitendo yenye utaishi kuregret. Utakuwa unasikia jina baraza. Unaogopa. Na kuanzia leo nitakuwekea ulinzi. Sitaki kukuona na mwanaume yoyote. Sasa na mimi sikuwa nataka akuje kwangu. Unasikia? Juu wakati tulikuja pale tukaachana, nilikuja nikapatana na mwanaume mwingine Kikuyu mwenzangu. Na nikazaa naye mtoto kijana. Kwa hivyo ukumbuke baraza anajua mimi niko na mtoto mwingine mmoja. Ajui huyu kijana yangu.
Amujui hata kidogo. Sasa nilikuwa naogopa, sikuwa nataka akuje kwa hii nyumba yangu. Jua ikuja atauza hai mtoto yeye ananiita mamu yeye na mimi sikuwa nimemjulisha ile. Sasa vile aliyatukana watu na date mimi naenda kwake ama ananiita tu mahali kwa hoteli tuna date tunamalizana mtu anaenda za. Huyo Mluya sasa mwenye mlipatana kwa matanga. Hapana. Eh. Huyo saa yake ilikuja ikaisha hivyo. Juu naye alikasirika. Oh. Aliniambia mbona naweza mfanya hivyo na najua na kuanga na mwenzake. Nikamuuliza na kuanga na mwenzako waje. Akaniambia huyo jamaa. Oh, after ile vita ya pale, yeye aliona awezani. Eh. Na tukakosana na mimi nikamchukia. Okay. Na tukatusiana sana kwa simu. Juu mimi hata wa leo mimi najua huyo jamaa ni alikuwa ameniche. Naonanga ni kama walikuwa wanajuana na baraza. Wani plan. Sasa baraza wakati alienda kuniwinda sasa huu tumekosana kwa simu sana tukakosana tukatusiana. Sasa baraza naye akawa ananitafuta pole pole na sasa kwangu namwekea mpaka hata ajui maana kaa. Nikawa naenda kwake saa nyingine namfulia nalala huko asubuhi tunaachana anaenda kazi mimi narudi wapi? Narudi hapa. Haya saa nyingine tunapatana kwa hoteli tukao tu tuna date na yeye. Na sasa akaniambia mimi na kitu nataka turudishe boma yetu. Ukumbuke nilimficha. Sijai mwambia nizaa mtoto mwingine nje. Na staki ajue. Jua watu. Kwanza Waluya ukiwaona ni wawivu sana. Yeah. Na ni wabaya sana. Mm-hmm. One day, one time, si kujua mwanaume wakati tulimalizana na yeye, tulikuwa kwa nyumba yake. Mm-hmm. Si akaniambia ameenda kazi. Mm-hmm. Na mimi sasa nikarudi. Mwanaume hakuenda kazi alikuwa na off. Wakati nilipanda hii gari naye akapanda yenye ilikuwa nyuma. Mimi nilishukishwa ndio alishuka. Mimi simuoni. Yeah. Ndio huyo mimi naenda kwa nyumba. Kufika hivi kuingia kwa nyumba nasikia mtu amebisha. Amekalia kiti. Kumwangalia, nikamuuza baraza, umekuwa jini? Akaniambia, "Mbona umependa kutembea kwangu na utakangi? Mm-hmm. Mimi nifanye nini? Mimi nitembee kwako." Mm-hmm. Nikamwambia, "Hai, mwanaume kukanyanga nyumba yenye ulipangi unajua ni hatia na ni mako na ni makosa." Mm-hmm. Nikaanza kumcheza hapo anaishi na sister yangu. Akaniambia, "Eh, niitie sister yako hata nimsalimie." Kuna sister yangu alikuanga amejua alikuwa marafiki sana. Akaanza na huyu mtoto ni wa sister yako Jusa tulipata media mwa akaona media mwa amekuwa mtu mkubwa. Huyu mtoto akakosea. Akaniita nini? Mam. Akaanza mbona huyu mtoto anakuita mam na umesema ni wa sister yako? Nikamwambia hapana. Huyu mtoto amenizoea juu ni wa sister yangu hata mimi ni mama ya. Yeah. Ni mama yake kikwetu anaweza tu niita mam. Aya akaniambia wacha niende niwabaie nini yogurt. Si akatoka na watoto akaenda kwa baia wakiwa wili akatoka na Miriam na huyu brother yake sasa. Kaenda kubaia yogurt. Wakati walifika kwa duka, si unajua sasa na watoto wakati uko na shida yani ujiwezi sana, wakiona kitu kama yogurt wanakaanga. Yeah, inawasisimua jua watu pati. Akaambiwa nataka kila mtu aitishe chenye anataka. Lakini kabla muongee na kabla niwabaie, si mnaona pesa nataka kila mtu ajitambulishe. Miriam akamwambia sio ni baba yangu. Haya. Na huyu mwingine tuko kwako? Akamuita kama baba tuko kwako. Sisi akajitambulisha. Na akasema mimi Miriam ni sister yangu sijui nini akaulizwa. Na mama yako ako wapi? Akasema hapana, mwenye tumeacha kwa nyumba ndio mama. Miriam akamwambia Miriam wewe ni mkubwa wewe. Si unajua kila kitu wewe. Hebu nielezee huyu mtoto ni wa nani. Mnataka yogurt? Hata nyama nitawabaya na kuku. Nataka wakasema Miriam akasema huyu ni mtoto wa mama. Kuanzia wa mama Lil kuanzia lini? Si Miriam akasema wakati tulitoka huko tulikuja tukakaa mama akawa na tumbo kubwa, akaenda akapeleka wasina mama wengine, akakuja na huyu mtoto. Akauliza ushaona huyu mtoto akinyonyeshwa na mama? Akasema sasa ile duka alikuwa ameenda ni duka najulikana. Huyo mwenye duka tu ni hii tu wa mama wa Mushenea. Akamuza habari yako mzuri. Kwa nini umeshukua watoto? Akamwambia pana hawa watoto na wajua ni marafiki zangu lakini kama wanadanganya. Akamwambia waje kudanganya. Ni huyu anaitwa Miriam na huyu ni brother yake. Akauliza ni brother yake huyu. Huyu brother yake anaitwa nani? Akasema si mimi nakajua. Huyu anaitwa Miriam na huyu anaitwa David. Tunakaitanga Davi. Yeah. Tunakajua ni kaula mama anaitwa mama Miriam, mama mweupe na huyu mtoto wa wake. Ni mtoto wake ndio last born wake. Sasa wakachafua jina. Mwanaume akarudi kwa nyumba. Akaniuliza wacha nikuulize. Hapo ndio tumefika. Yaani imefika mahali ulikuja na ukazaa mtoto mwingine nje. Na sijui. Na ndio huyu hapa ana unaendanganya mtoto ni wa sister yako. Sasa lazima ningezusha ndio nimtoe wapi? Nimtoe kwa hii nyumba. Wakati nilizusha nikawa mkali. Sasa sitaki kujibu hii swali. Nataka tu nikuwe simba. Naye akaniambia ndio utajua mimi ndio ile simba ile kubwa. Anishika tukashikana. Kushikana nikapiga nduru. Watu wa plot vile alikuja wakaniuliza nani, mimi kawaambia sijui. Wakati sasa niliona kama atachapwa, mimi nikasema
Msimuchape, mimi namjua nilikuwa nimezaa na yeye mtoto mkubwa, lakini mimi tuliacha aambiwe akanyange nje. Na yeye akasema akanyange nje bila mtoto wake, bila mtoto wake. Sasa akawa akaona maisha akunidhreaten. Hata huyo kijana ya anataka turudiane, lakini na hataki mtoto wangu. Yeye akasema aliangi sifta. Hata sikuelewa hata wale sijui sifta ni nini. Alikuwa tu anatumia hiyo jina. Nikamuuliza ati uliangi sifta yeye na unataka kurudi kwangu. How come si unanipenda na unipendi na mali yangu yote? Akaniambia nilikupenda kwa msichana na hukuwa na mali, mtu mali yenye ulitoka nayo kwangu ni mali mo. Na ndio huyu msichana wangu. Hakuna kitu kingine. Huyo mwingine either urudishie baki ama nimumalize. Si aliongea hivyo, mimi nikasikia. Na nikaandika mpaka statement by the way. Mpaka leo nakuanga na ubinamba. Yeah. Haya. Wakati hiyo kitu nienda nikaandika, ai nikaona hapana. Nikakumbuka hata huyu mtu napishana naye nini. Pale polisi ukienda unaitishwa pesa. Nitafanya nini? Sina nguvu. Nikakumbuka kuna funzo mama yake alikuwa amenifu. Hey. Alikuwa amenifunza. Sasa ile funzo, mimi wakati nilikuwa naenda pale, sasa nikaanza kuulizia. Nikaulizia wapi? Sasa singerudi huko side ya Western. Sasa kuna mama tu Mkamba tulikuwa tunaongea naye, kamuza, "Hey, kanasikianga Ukamba, Ukambani kamoteni mingi." Kanaambia kwetu hata inaweza wangu sokoni sijui nini nini nini. Sasa the more sasa huyo mama tukaongea naye akaniambia, "Hata mimi unaona hata yeye alikuwa wa biashara kama mimi." Akaniambia, "Unaona wakati naendanga, unaona naenda kwa soko nauza kila kitu inaisha. Unadhani yanga natumianga nini? Naendanga nainunua huko." Nikamwambia, "Unaweza nipeleka siku moja nichukue at least hii mahindi zangu narudi na." Sasa mimi nilikuwa najifanya nataka kuchukua zaka, kuna za kazi, kuna za kuharibu, kuna za kutengeneza hizo sasa mauchawi. Akaniambia, "Hapana. Nitakupeleka mahali utapewa." Sasa hakunipeleka kwa soko. Akaniambia kuna mtu wake Papa Siri. Sasa akanipeleka huko. Wakati tulienda tukahudumiwa na nikapewa dawa. Hii dawa nikaambiwa, niliuzwa maswali mbili. Unataka kumuua ama unataka kumfanya zuzu? Hai. Haya, wakati nilikumbuka maneno ya vile Father Nyuru alikufanga ile kifo mpaka alikuwa anateseka, macho imepotea. Mother Nyuru sasa ameacha kumshughulikia. Kwa choo haezi enda, alikuwa anatembea kishindo na kupuu mali yako. Ai, nikaona hapana. Siwezi mfanye hivyo. Nikamwambia hapana, mimi ile kitu ningependa, singependa akufe Judy, baba wa mtoto wa. Yeah. Ni baba wa mtoto wangu na nilikuwa nampenda. Sasa ile kitu nitafanya. Huyo mganga akaniambia, "Unaweza fanya hivi, tunaweza kupea dawa akuwe amekupenda zaidi na akuwe kama zuzu. Kila kitu yote anakuambia. Kitu ya kwanza ile dawa tutakupea, akiingia tu kwa hiyo nyumba yako hivi, atakuwa anauliza huyo kijana, huyo mtoto mwenye si wake. Atakuwa akiingia tu jina ni Devi, ako wapi Devi?" Nikamwambia, "He, hapo ni sawa." Si mimi nikapewa dawa. Kuna ile dawa niliambiwa nikuje nipewe watoto wangu wote na nisikubali wajue ni nini. Haya, na yeye kuna yake nilikuwa nimepewa. Nikumwekeanga kwa na make sure nimtafute sana mahali nitamtoa. Si tumepigana hapa, itabidi nimtafute mimi mwenyewe. Sasa mimi mwenyewe ndio nikuja tena nikamchokora na simu. Nikamwambia, "Baba Miriam, ningependa tuongee. Akaniambia, "Hapana." Ningamwambia, "Si tuache kwanza tupatane. Juange kubali sasa ukuje kujua amekasirika." Nikamwambia, "Na kuna kitu nataka kukuambia. Basi tupatane, kama utaenda mtoto wako umchukue, mimi nimechoka. Wakati tulipatana, tuliingia kwa hoteli fulani akaitisha chai. Wakati aliitisha chai na mimi si niko na yangu. Tukiwa tu hapo nikamuzai, na hapa karibu kuna washroom. Akaniambia ziko. Haya, akaniambia, "Toka uende." Nikamwambia, "Hapana, mimi siwezi toka peke yangu. Enda kwanza uniangalilie kama ni chafu, juu mimi choo chafu wanga natapika." Akatoka akasema, "Acha nikuangalie." Si wakati alitoka mimi nitoka dawa kangu nikamweke kwa chai. Hai. Kumaliza kunywa chai tulikuwa timu moja sasa. Tukawa marafiki. Yeye akaanza, "Eh, sijui." Akaniambia, "Hata uniwachi huku sasa. Hii dawa imefanya kazi, sasa imeanza kufanya kazi." Nikamwambia, "Tunaenda." Haya. Si kwenda. Sasa vile alirudi akaniambia, "Iko hivi na hivi. Enda." Mimi nichukua, simemwekea dawa. Nichukua yangu nikamaliza. Nikaweka kikombe. Wakati niweka kikombe, saa najifanya naenda kwa washroom. Hiyo washroom ilikuwa na kioo hivi. Saa mimi nimesema ilikuwa kioo na muangalilia kwa kioo. Nikaona amechukua kachai, akazungusha kame, nikajua maneno imeivana. Mtu wangu sasa akaanza kukua kama chizi, tukakuja kwa nyumba. Hata mimi nikaita ule mtoto. Hai, nikaona ana shida sasa. Hiyo dawa inafanya. Nikaona inafanya kazi sasa. Tukawa sasa tunaishi na yeye. Anaamka anaenda kazi, anaenda tu kama kawaida, anarudi. Haya, huko nilikuwa nimeambiwa ikifanya kazi nirudi ama kama itafanya kazi. Wakati nirudi huko,
Sasa sikurudi na huyu mama. Mm-hmm. Sikurudi na huyu mama sasa. Mm-hmm. Nirudi mimi peke yangu. Sasa huyu mama naye singetaka ajue ile deal niko na. Juu kumbuke anajua deal tumeendea dawa za kazi na unajua kila mtu anaingianga peke yake amwingiangi wawili. Mm-hmm. Nikarudi nikaenda nikaeleza nikaona nikasema dawa inafanya ka kazi. Ah, nikaambiwa sasa mambo ni hapa. Utakuwa unaenda unakuja na pesa fulani, kitu fulani sasa yenye na niitisha. Ukiona kama inapungua unarudi. Mm-hmm. Sasa mimi nikapata mahali pa kuendanga clinic. Ah, maisha ikakuja ikakuwa mzuri, tukawa tunakaa sawa vizuri na mzee wangu. Ah, huyu mtoto kitu ya kwanza hata kama ni nguo ni yeye alikuwa anatangulia. Sasa akawa David yeye anabaiwa nguo akiwa kwanza kila kitu. Sasa tukakuja maisha ikabadilika, tunakaa vizuri. Mm-hmm. Lakini kumbuke hata vile unaonanga kanisani unapeleka fungu la 10. Hata huko unapeleka? Unapeleka. Unapeleka. Nikao sasa naenda huko. Naenda naelezea vile kuko naambiwa enda na hii. Hii kielekea lakini kuna dawa yenye nilikuwa namfuata nayo. Mhm. Hiyo dawa lazima ningemwekea asubuhi kwa chai yake. Yeah. Hata angesema akunywe chai badala hata ni make sure nimemuomia maji. Mm-hmm. Hapo sasa nilikuwa na kazi ngumu sana. Nimuomie maji na ni make sure hiyo maji amekunywa mtoto asiku. Asikunywe. Mtoto asikunywe. Eh, tukaendelea kukata. Kumbe hii kitu napeanga mzee wangu itakuja imudhuru. Imudhuru. Eh, yeah. Kuna vitu nilipewa nikaambiwa nikuje niweke kwa nyumba. Haya, hizi vitu nikaona hapana, in case mtu anaweza toka ama kitu mfanyikie. Nikashika huyu mtoto wangu firstborn. Huyu media. Mm. Mm. Nikamwambia mama yangu kuja nikuoneshe kitu. Nikamuelezea. Nikamwambia hizi vitu wakati unaonanga baba yako. Sasa nimeona mchana wangu ameanza kuwa mkubwa, anachukuana na mwanaume, anamwacha. Oh. Wakikaa miezi mbili tatu huyo mwanaume anatumia mtoto wangu anamwacha. Mm. Ah, sasa hiyo kitu ikawa inaniuma. Nikamwambia kuja unataka nikupe siri, akaniambia mama nipe siri, akanipe nikamwambia kuna mali naendanga. Na hiyo ni ya mama na mtoto. Mm. Na uweke si? Si uweke siri. Akaniambia mama nisaidie. Sasa nikaanza kumwambia nikamuonesha tule kuna vitu tu nilikuwa nimeweka hata pale kwa kitanda. Mm. Na vitu nilikuwa nimeweka hapa kwa kitanda. Kitu kingine huyu mwanaume hata angekuja kwako mwili yake iko inafanya. Hata angesimama hivi ungesema hivi mbele yake utoe manguo. Mwili yake ingefanya. Mm. Mwili yake ilikuwa ina function kwa nyu. Kwa nyu. Juu kumbuka pale kwa kitanda kuna security. Kwa sanduku yake kuna security lakini haezi iona. Mm. Na kwa nyumba sasa. Mimi nikashika mtoto wangu nikamuelezea, nikamuonesha siri na siku moja nikatembea na yeye wapi? Pale. Yeye sasa akasema anataka kupewa dawa za kushika wanaume. Mm. Na anashika ule mwanaume mwenye ako na pesa. Ah, maisha ikakuja ikawa sawa sasa. Hata nikaacha kuuza mahindi. Maisha yangu ni kutembea kwa klabu kama nikata kama shika. Eh, mm-hmm. Kama ni best yangu tunapatana na kubaia mbili. Maisha inaenda ikibamba. Haya mtoto wangu naye kwa hiyo ruti yake kupatana jioni. Haya sasa huyu brother yake alikuja akaingia shule. Mm. Devi sasa akakuwa anasoma. Mm. Devi maisha yake kusoma. Sister yake alikuwa ananiambia, "Eh, mam, ulinisaidia sana." Ikakuwa sasa wakati umekaa hivi chini, babake analeta pesa, Miriam analeta pesa na mimi zangu naleta. Mzee sasa ako wapi? Mzee bado anaendelea kazi, lakini ilifika mahali akalemewa na kazi. Okay. Wakati hizi madawa zinafikanga mahali, the more umemwekea sana, anakuja anakuwa kama zuzu. Hmm. Anakuwa sasa ameanza kuwa mjinga. Ukienda hivi ako nyuma yako. Ukienda hivi ako nyuma yako. Nikikaa mahali tu hivi chini naota akajua ndio huyu hapa. Ni kama ananyonya. Akafika mahali yeye mwenyewe akaanza kuacha ka akiwa kazini anaweza tumwa na customer angalie hivi. Ai. Ai manager akashindwa huyu mtu ako choma. Eh. Wakaanza kusema sijui ako na shida depression, sijui ako na shida nini angaliwe, ikakuja akafutwa kazi sasa. Juu hata pesa akiuza alikuwa saa zingine anakaa hivi anakaa kama amechizi. Akipelekea watu oda wanakula, pesa ziliachwa kwa meza, hajachukua. Akafika sasa mahali akakaa kama amekuwa desperate. Sasa amerudi hapa kwangu. Mm. Sinakaa na yeye. Si hata wakati alikuwa anafanya kazi mimi pesa alikuwa ananisaidia. Lakini kuna kitu ilifanyika yenyewe iliniuma na sikutarajia. Na hata hiyo kitu sitakangi kuambia mtu. Lakini tu acha niongee at least. Unajua kuna kitu naongeanga unasikia kwa roho umepumzika. Mm. Zile madawa wakati nirudi pale alifika mahali ule mwenye sasa ule mganga nilikuwa naenda kwake. Akaniambia unajua huyu kijana wenyewe umemtumilia hizi vitu for long sana. Mm. Sasa tutakusaidia. Nikamwambia vile yako hata kazi sasa hii endangi anakaa hapo kazi yake ni kuniita mam, kuniambia ako na njaa na kucheza na hao watoto.
Yani tu alikuwa anatoka hata anatoka na huyo Devi anaenda kupiga naye mpira. Sasa nikamueleza akaniambia sasa hapa ende ujaribu mboost na sasa nikaambiwa hiyo ina boost kama vile unakunywanga dawa ku boost immunity kuna ingine niambiwa nienda ni boost ajari ikae kama imemuactivate akini. Mimi nikakuja nikampea dawa. Bila nimpea dawa nikaweka maji nilizoea kuweka. Bahati mbaya. Na hiyo kitu ilikuja ikaniuma, ikaniuma, ikaniuma mpaka wa leo. Hata kama nasikianga hata mama yake saa hii, uanga ananiambia one day one time mtampea mtoto wake. Sitakangi kuongea. Inakuanga yani iliniuma juu kama mimi vile niko hivi spendi kuua. Unaona? Na spendi kuspendi kuona mtu ameumia. Kuna vile nilikuwa nimeambiwa hiyo dawa nikikuja nimpee, kuna vitu nilikuwa nimeambiwa nisifanye. Nilikuwa nimeambiwa nisilale na mtu nje. Sijua kama unanielewa vizuri sana. Yeah, nimeelewa. Nilikuwa nimeambiwa nisilale na mtu nje. Ilikuwa na masharti. Iko na masharti. Na hiyo siku nilikuwa nimefungua raha zangu zote. Hai. Na nilikuwa nimeambiwa hizi vitu ukijaribu fanya hii mistake utaharibu. Mimi nikashika njia nikapigiwa simu. Si nikaenda. Si nimempea dawa saa vile nimefika hivi. Nikampea dawa. Nikapigiwa simu saa jioni kaambiwa na mtu fulani kuja. Wakati tulienda kulewa. Tukua pale kwa klabu nimesahau vile niliambi. Maisha ndio hiyo. Mimi asubuhi kuamka nilijipata kwa room. Nikauliza huyo jamaa tulikuwa na mbona ulinifanya hivyo? Akaniambia kwa nilikuwa nakuita ukule tu pesa zangu then uondoke uende. Ai? Nikastuka. Sasa vile nilistuka niliamka tu. Hata si kufikiria kitu kingine nilitoka mbio mara moja nikakumbuka ile masharti ya wapi. Kufika kwa nyumba nikapata mzee wangu ako hali mbaya, anatapika, anafanya nini? Sasa kuliko nichukue simu nipigie ule, mimi nilienda kuchukua nikampikia kauji haraka. Nikaweka ile da, nikaweka ile dawa. Si mimi nikampea na niliambiwa nisifanye hivi na hivi na hivi. Yeah. Kumpea mzee tu hata kukaa. Yeah. Alikausha mguu hapo hapo. Alikufia mikononi mwangu. Yaani hiyo kitu sitakani kuikumbuka juu. Pole, pole. Yaani tu hiyo ni kitu nasikianga uchungu sana. Kwa kuwa niliua. Na sasa hiyo ndio ilikuwa turning point yako ama sasa uliacha hiyo mambo gani? Okay, hiyo sikuwa nataka niue. Yeah. Ukumbuke pale nilikwambia yani nilikuwa tu nimependa huyu jamaa. Sikuwa nataka niue. Unaona? Juu sasa imefika mahali yaendi kazi ningefanya nini? Unaona sasa nilikuwa mimi mwenyewe sasa mimi na mtoto wangu huyu Miriam sasa. Akienda hivi na mimi naenda hivi tunapatana jioni. Kila mtu akona pesa ya? Akona pesa yake. Mimi sikutaka nimuue. Lakini alikufa kibahati mbaya. Sasa vile alikufa sikuambia mtu yoyote. Nilifunga tu nyumba na nikaondoka mpaka na watoto nikaachia neighbor. Nisingetaka wagundue baba mbona ajamka na mimi ndio nilifika wa kwanza. Nikaondoka nikaenda nikaelezea ule mganga. Akaniuliza kwani ulifanya vile nilikukataza. Nikajaribu kumwambia hapana. Sasa nilikuwa nadhani nikienda pale atamuamusha. Unaona? Kuangalia kwa kioo akaniona mimi nilikuwa kwa raha na mtu mwingine. Na mtu mwingine. Akaniambia sasa hii makosa vile naona hata uliingia kwa room uwezi saidii. Uwezi saidika. Sasa itabidi huyu ameenda hii. Ameenda hivyo. Nikamuuliza sintauliwa na watu wao. Mimi ile kitu nilifanya nikuja nikakoja usiku ikafika. Nilifika masaa usiku hata watoto sikuendea. Wakati nilikuja nikatafuta tu mtu mmoja fulani tu alikuwa beshte yangu tu alikuwa mlevi kama mimi tulikuwa tunakunywa na yeye. Tukachukua ule mzee. Tukamsafirisha. Tukaenda tukamtupa mahali. Then tukamwekelea mchanga, tukakaa tumemzika na tukaekelea ma tukaekelea mawe. Okay, wakati hata niko kwa nyumba hivi nao watu kwa plot wanauliza kwani baba Miriam amwelienda wapi? Siku hizi tumuonangi akicheza na watoto, kwani alienda wapi? Nawaambia alienda nyumbani kwao kidogo, atarudi. Sasa wakitaja hivyo nasikia vibaya, alafu watoto wanashinda baba, mama kwani baba alienda wapi na tulimwacha kama amelala hapa? Nawaambia amepigiwa simu nyumbani
Sasa nikisikia hiyo kitu nalia, then nikuwa, sasa nikawa nikoroni kidogo, sitaki kufichua hiyo siri hata kidogo. Nikikaakaa nachukua motorbike nalipa inanipeleka hapo. Kwanza wakati nimeenda nimekunywa pombe, nikikunywa tu hivi pombe naona amenitokezea. Amejishika hivi ameniangalia hivi. Ananiuliza, uliona ulinifanyia hivyo? Nastuka, hiyo pombe inashuka mara moja. Nikiamka hapo nitachukua motorbike. Niambia nataka uniweke mahali fulani. Hiyo motorbike kinipeleka mahali fulani, mahali nilimtupa hiyo kaeria nasimama. Sasa sitaki hiyo mtu wa motorbike anotice kitu. Akienda naenda tu mahali nilienda nikamwekelea zile mawe. Nalia, nalia, nalia. Nikitosheka tena narudi nyumbani. Then tu nikawa na hiyo maisha, nikawa na hiyo maisha. Sasa siku moja nikaona hapana. Hii kitu itakuja kuniua kwa roho, inaniumiza. Nikakalisha mtoto wangu chini. Nikamwambia mama, unajua nini? Unajua mimi tulikuwa tumeenda, kuna kitu nataka nikwambie. Kamisa kitu gani? Nikamwambia mimi tulikuwa tunaenda, zile dawa tulikuwa natumia. Uchunge sana, ni vile niliambiwa kuna mahali nilifanya mistake. Na hiyo mistake nilifanya ilikuja kusababisha babako akakufa, akaniuliza mama babangu alikufa, nikamwambia yamekufa. Ako wapi? Nikamwambia sasa kujua mahali yako, lakini babako amea. Akaniambia si ako nyumbani, usiniambie ameagia nyumbani. Nikamwambia yako nyumba, ako nyumbani lakini nimeambiwa ameaga, lakini kwa saa hii hatuwezi enda huko Western. Sasa akaniuliza, na mimi ile siku sana nitakuja niwekea mtu hivyo hizi dawa. Sitamuua. Nikamwambia hapana. Wewe bora ufuate instruction hiyo unaambiwa. Mtoto wangu akaendelea na ile tu tabia. Sasa mimi nikawa kwanza nimekuwa sana mtu desperate na nimeanza kuogopa hizi sasa hizi mauchawi. Kwanza nikakaa nimepose, siendi mahali popote. Sasa juu ile kitu ilikuwa inasababisha niende, si nimeondoka. Sasa simiacho hivyo, lakini msichana si bado yeye ako market. Msichana wangu akaendelea, lakini alifanya big mistake. Alienda akapatana na mwingine. Mwenye anatumianga hizi vi? So wakaenda wakaiba mtoto mali. Wakiwa wasichana wangapi? Wawili. Msichana wangu na mwingine alikuwa anaitwa Stera. Wakaenda wakaiba mtoto. Huyu mtoto walienda wakauzia jamaa alikuwa anajiita Ndoro. Umeelewa? Huyu Ndoro akanunua mtoto. Bibi yake akuwa anapata mtoto. Mtoto walifanya mistake. Mtoto waliiba hapa tu area na wakauza hapo area. Sasa unaona vile alifanya. Mimi hakuniambia ameiba mtoto. Kukaa mimi naona sionangi mtoto wangu akujangi. Nikipiga simu ingi. Ni nini? Ai, siku moja vile tu nakaanga hivi. Hai, nikaanza kuambia tu mtoto wangu alipotea sijui nini. Mama moja akaniambia, "Miriam wako unasema alipotea na nilimuona. Nimeona amepostiwa ati aliiba mtoto wa mtu." Nikamwambia, "Wewe uko na shida." Akaniambia kuja. Mimi ilikuwa Facebook akanionyesha, nikaona mtoto wangu ana trend. Mtoto wangu anakula nyasi. Wako watoto wangapi? Wako watoto wawili. Wako Miriam wangu na Stella. Stella alikuwa best yake sana. Na lakini mahali wako wana trend alikuwa kwa video fulani, kwa studio fulani. Hiyo studio nikafuatilia mwenyewe nikaambiwa. Nikamtafuta. Kuenda huko akaniambia nyewe, mtoto wako hata nilikuwa nafanya naye kazi hapa alikuwa anakuja. Saa zingine nampea kibarua. Lakini alifanya mistake wakaiba watoto mtoto wenyewe wakauza. Si mimi sasa huyo mwanaume mwenye alikuwa na hizo kamera mwenye saa niliona kwa hiyo studio yake mtoto wangu ana trend. Nikamshika mashati. Nikamwambia utanionyesha mtoto wangu mahali ya? Mahali yako. Akaniambia sasa mtoto wako hata ana nguo mahali yako anakulanga tu nyazi. Nikamwambia lazima unione. Nikamwambia tu nisaidie. Wakati alinisaidia alipigia mwanaume alikuwa anajiita Ndoro. Si Ndoro akakuja. Ndoro kukuja alikuwa aniangalia hivi. Ndoro akasema anataka nini? Anataka pesa. Pesa, nikamuuliza pesa ni za nini? Anataka turudishe pesa zenye. Juu vile aliuziwa mtoto, si wenye mtoto alikujia mtoto. Hakuna pesa alipata. Ameenda sasa. Naye akasema anataka pesa. Wakati aliambia mtoto wangu amrudishie pesa zake, akasema aje? Arudishi na ana pesa. Akamwambia wacha nifanye hivyo, acha tulale na wewe nikubebea ujauzito nikuzalie mtoto kuliko juzo pesa unanichia zilikuwa mingi. Siwezi nini? Siwezi pata. Huyu Ndoro alikasirika akaenda akafanya nini? Akaroga mtoto wangu. Nimekuwa nikisumbuana na Ndoro, nimesumbuana na Ndoro. Ukumbuke sasa mtoto akona uchawi mara ngapi? Kuna ile yenye anashikanga ya kushika wanaume wenyewe. Na kuna hii nyingine sasa ya Ndoro.
Ndoro alienda akafanya mtoto wangu kama chizi, anakulanga manyasi, kujikunia vitu kama hizo. Nimesumbuana na Ndoro for long. By the way, hata ndio nimerudi. Okay. So bando mambo haiko sawa. Mambo iko sawa juu. Si unasikia Ndoro amekataa kutibu mtoto wangu. Tena ikafika mahali kwa hiyo tu studio akaitwa tena akatibu mtoto na mimi sikuwa. Karao mwingine akasimamia hiyo bill. Na hata mama Muko ukumbuke hiyo maneno ilienda ikamfikia. Akakuja kwa ofisi tukapatana na tukachapania huko. Wakati tulichapania huko hata kiratamba ya madha ndio ni dharua. Juzi nimeitwa na chief huko. Chief anataka tuongee mimi na madha ndio sijui na nani. Mimi nikasema siwezi ongea na huyo mama. Lakini huyo mama nikaona anataka tena kuniharibia jina. Yeah. Anasema nini? Anasema anataka kujua mpaka kijana yake baraza mahali aliye. Na ukumbuke isipokuwa ndio sijaitwa boyo siri. Okay. Siku nyingine. Na ni vile sasa nimeona imefika mahali inabidi. Sasa inabidi chenye kitatendeka kitende? Kitendeke. Wewe. Na umejifunza nini mkufikia saa hii? Kujifunza? Yeah. Okay, sasa vile huyu mtoto wangu amerogwa, nimejaribu kuitisha pesa kupambana sipati, madhani yona yaka sema atauza mbuzi, sijui na ngombe alete, na yeye akaenda akapata hizo vitu tena sijui zilichukuliwa na watu alone, hakusaidika. Tukakosania wapi? Pale. Kuna huyu sasa karao alisimamia mtoto wetu wangu, akatibiwa mimi sikuwa. Mtoto kutibiwa si wakaanza kunipigia simu na nitisha nini? Pesa. Na mimi nikawa hiyo wakati walinipigia simu nilikuwa nimeelekezwa na mtu nienda wapi? Tanzania. Ni kuna dawa fulani nilikuwa nimeambiwa nikienda Tanzania. Hiyo uchawi yote yenye Ndoro nitaimaliza. Kuenda kukuja naye Ndoro amejificha. Nimekuwa sana nikitafuta na Ndoro aje, hata juzi nilikuwa kwake. Lakini nilimake kuingia kwake. Na zile dawa nilikuwa nimepewa na nyungu na zilikuwa zinatoa moshi. Jamani, na uwezi achana na hizo vitu at least sasa. Okay, umeniuliza mbona siwezi achana na hiyo njia? Niende kwa njia ya Mungu. Yeah. Ukumbuke pale ile pesa mimi naitisha siwezi pata. Na Ndoro pia amesababisha niende hasara. Juu kutoka hapa kwenda mpaka Tanzania na kurudi si pesa kidogo. Na pia huko nienda nikagharamia. Sasa naye ananidaisha pesa zake. Itabidi nifanye nini? Yeye kwanza anirudishia hasara. Sasa ni vile nimeamua nataka nimpe huyo mtoto. Nasikia? Amuowe. Juu sasa mtoto si mashetani si nini amekuwa. Sasa hata ajielewi. Na si huko shu hata aniambia hata nikimpe hiyo pesa. Aniambia ati ameenda kutibu mtoto wangu. Si huko shu huyo mtoto anaweza rudi no? Nomo kabisa. Sasa mimi nataka either achukue mtoto amuowe ile kitu sasa imenipeleka huko ndio nikarudi sasa. Achukue mtoto amuowe na anirudishie hasara yangu. Juu kama angetibu mtoto kama niko, ningeenda huko Tanzania? Singeenda. Kwa hivyo lakizima hata mimi ningeenda kutafuta nini? Madawa zangu tukuje tupambane. Nimekuja raundi ya kwanza nikampata, akatoroka. Ya pili nilimake na nikaingia kwa nyumba yake na nikaweka vile nilikuwa nimeambiwa na nikafanya hiyo uchawi yote nikaiacha huko. Mimi sijui ni kwa niseme pole kwa vitu mingi. Okay, the fact that ukianza hizi vitu kujua unaanza. Na mambo imeenda ikakuwa mbaya inakujaandika mtoto sasa ni vikizazi kupitia kizazi. Juu sasa ilianza na mother in law imekuja kwako imekuja kwa Miriam. Ombi langu ni kwamba maybe Ngonda afungue macho because imeharibu uliona uchawi imeua father in law uliona sasa ilifikia mahali you lost your husband as well. Na sasa mahali sasa mtoto pia ako hali mbaya. Basi tutakuja kufuatilia imekuaje. But maombi yangu ni maybe Ngonda afungue njia. Hata mimi na mtazamaji pia maybe atafika mahali ataombea hiyo maneno cause ni njia si nzuri sana lakini Mungu unajua wakati wa Mungu nayo ikifika mambo itakuwa sawa. Pole kwa vitu zenye zimefanyika. Kupoteza bwana mtoto kuenda njia ile mbaya lakini ombi yangu ni mambo ifunguke Mungu afungue njia awaonyeshe mwangaza maana sasa hii mimi na feel mko kwa giza lakini Mungu atasaidia and I hope pia wale watu ulikuwa umeenda kwao watakusaidia because nimeona pia wakisaidia watu wengine so maybe watakusaidia. Okay, mimi
Hoja niseme nikipata mtu anisaidia at least inaweza kuwa vizuri juu hata kwa mawazo. Yeah. Na hata kwa akili, pia hata kwa akili nimebeba maneno mingi sana. Yaani akaanga tu hivi mwenyewe nikijiita mkutano unajipata ai si yuko hali mzuri vile. Okay. Mm. Sawa sawa, asanti kwa kufunguka. Na unajua pia hapa venye umefunguka, huenda ikawa kuna mtu sasa ataangalia na kusaidie. Na asanti sana, na Mungu pia akulindie Miriam. Ndio sasa huyo mtoto huyo Miriam ndio nimebaki naye kwa sasa. Watoto nimekuambia mimi ni watoto wangapi? Wawili. Na kwa sasa niko peke yangu. Sina bwana, sina nini. Niko tu maisha desperate. Okay. Sasa nifanye nini? Sasa napambana na huyu mwanaume anaitwa Ndoro. Nione mahali atanifikisha. Juu sasa hiyo ni kama nilienda hasara. Si mtoto wangu amekuwa hata sielewi. Sielewi hata kidogo. It's okay. God atafungua njia. Ita mambo yatakuwa sawa. Hakuna yenye inashinda. Mungu ataku, Mungu unaona Mungu atanena tu maneno kwa siku moja na anajua mambo itabadilika juu uwezi ishi hivyo. Mambo itabadilika huko mbele. Lakini tutapatana tena uniambie maybe mahali mambo imefikia na mtu pia maybe kuna mtu atakuja kusaidia then atutafunga. Asante sana. Sawa. Karibu. So huyo ni Mama Miriam. My God, I don't even know what to say. I don't know what to think. I don't know. Sometimes I listen to people and I become even numb. I don't know what to say. Okay. Where is the God? Where is the God in this woman? I really feel something should be done about it. I will figure out even with your help on how to assist this woman. Because sister, someone believing in dark powers inafika point witchcraft inakula kizazi after kizazi evil. It is not how it is supposed to be. We need a changed society. That is the story of Mama Miriam. Lakini nitaweza ku follow up on this story. I will take the initiative niweze ku follow up on how things now are with the daughter and I will let's say for me this one will continue. It is not just venye mmeisikia but let's tukae mbali na uchawi. There is God. Okay, I said where there is darkness there is light. Is hizo mbili zina lazima zikue. But tukae mbali na uchawi. I will follow up hii haijaisha ya Mama Miriam venye mmesikia. We will follow up ndio tuweze kuwaleta pia kwa mwangaza. Kwa sahi wako kwa giza ingine mbaya. That is her story. I have been your host, Masindaru, always doing the most. Thank you so much for watching and see you in the next video.